What's poppin', what's poppin'? It's your boy V, Valley Boy, Vanis, Kakari, Souza. We're taking over another day, another reaction. You know what? Call me Vanis Kaka. Katika video reaction, all the way from 254. Kenya, you know what I'm saying? Need to be Valley Boy, Valley Sakari Souza, and to a Noti Flow featuring Benzema. Oh, Noti Flow pamoja na Benzema, nyimbo ni tuwa Foto Moto. Ewana, nyimbo hii ni mwona watu wengi wana request, ifanyie. Sabi nitajua nyimbo hii ni kwa ajili ya quarantine, flani hivi kipindi cha corona, flani. Kume ni bonge na nyimbo ni mwona watu kibawa naomba nifanyie. Na kumbuka Benzema nilifanyia reaction nyimbo yake nguwa theology, kenda viral sana, alua mwenye wali reposti flani katika Instagram yao. Babu kubwa. So, acha nipite na Foto Moto, tuangalie what's poppy. Ite Vanis Kakari Souza. Usisahau kushare kwa your friend, usisahau kurepost katika Instagram. You know what? Vanis Kakari as usual. Hapo chini kwenye red button, subscribe, na turn on notification, unakuwa kwanza kupata reaction kali za kinyama. All the way from Kenya, you know what I'm saying? Kenya kama Kenya 254. Unakuta Benzema pale, yuko na dada moja tu Noti Flow. You know what? Anakuambia Foto Moto. Tunamjua Benzema. Alejandro, I'm so excited kusikiliza ile goma ilikoje mzee. Vanis Kakari Souza as usual, tuangalie mambo kama hayo, au sio? Quarantine, anakuambia week, second week, I don't know, 2 weeks, I don't know, man, what's poppin'? Okay? Mkari huyo. Napenda sana mshikaji anavyo flow, nani, Benzema, taratibu flani hivi, Nigerian. Okay? By the way, sijai kumjua huyu Noti Flow, sijai kumjua kabisa, sijai kumjua, ndo mara kwanza. Hata nilijua nyimbo ya Benzema, kumbe ya Noti Flow. Pika picha, pika picha, pika picha. Smile for the camera. Pika picha, pika picha, pika picha. Smile for the camera, I like it. Pika picha, pika picha, pika picha. Smile for the camera. Foto Moto. Nimeripenda hilo biti. Foto Moto. Inaleta ndoto moto. Foto Moto. Moto. Eva mpenda kumbia Foto Moto. Inaleta ndoto moto. I like it. Foto Moto. Inaleta ndoto moto. Foto Moto. Moto. Alejandro. Napenda sana kwa naita yo Alejandro. Tunajua wani ndoto. Nikicheki hizi foto zako zinanipea mandoto. Alejandro siya kampitia mina mjua mzee. Analile bonke na gola plastiki. Anavaa kama kondom flani. Toto Noti unanichanganya. Na uta usiku ukinifanya. Nakupa. Alikuambia na uta usiku ukinifanya. Gapo mcheki ufoto moto uyo kamera mani mwenyewe. Yeye ukinikanyaga utanipenda ka boy la makaranga. Señor Alejandro, you have a visitor. It's not a flower. Amekaa bila ngoti na nyonginyo. Amekaa bila ngoti. Ngoti ni kitu gani? Have a visitor. It's not a flower. Amekaa bila ngoti na nyonginyo. Nimekaa bila ngoti na nyonginyo. Hey, drop a comment kama unatoka Kenya, nini maana growth? Watu wangu wa Nairobi, nini maana chomanisha hapa ni kitu gani? Niandikie kabisa nijue anavyotamka na maana yake itakuwa poa sana. Let's go. Bila nyonginyo, nyonginyo pia sijui maana yake ni kitu gani. Amekaa bila ngoda na nyonginyo. Nimekaa bila ngoda na nyonginyo. Basi sawa, tukandane, tumizane, tufinyane, niko na fast kid. Anakuambia tufinyane, iko na fast iko na funnel. Notes zangu ziko KBC channel. Foto Moto. Waje mama na bwana. Yaani ukiaga ukisikiza nyimbo za Benzema zina heri, nyimbo za shalishali tu. Inaleta ndoto moto. Foto Moto. Moto. Hey. Eh bwana we. Mtoto wewe mkali. Foto Moto. Inaleta ndoto moto. Foto Moto. So hii story umu Benzema ni nani? Ni boyfriend ya boyfriend? Au Benzema ni photography tukaja kumpiga picha unemu? Siyelewa story kidogo. Ila nakubali sana ni story yake mshikaji. Kwa
without a verified account. Utapata more likes without a doubt. Watasema uko after fame, hiyo si clout. Arimis is your best friend, say a drought. Kuja leta from niko na mandom kijani. Napenda hapo flow na kaendana sana na Benzema. Niko solo. Kuja leta from niko na mandom kijani, niko solo na nukia kolon. Noti the flow umekuja kutaka. Chief inspector umekuja kuchapa. Kwambia chief inspector umekuja kuchapa. Quarantine, quarantine. Kondiko zimeisha hadi kwa canteen. Fight, wanajua kote. Niko na picha zake akipigwa ndole. Aya, nakwambia unajua kote. Niko na picha zake akipigwa ndole flani. Noma sana, najua takuwa ni bonge ya tatizo mstari huo. Fight, wanajua kote. Niko na picha zake akipigwa ndole. Tuache aibu za kudinya na kwa choche. Pass around. Eti kudinyana. Zalipatikana yole. Foto moto. Inaleta ndoto. Ule mchizi sana kumbe. Foto moto. Foto moto. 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 Foto moto. E wana drop a comment nyimbo za Benzema zile. Na bana jamaa namkubali sana. Namkubali sana. Nimeona katika ile wanani remix alivuchana. Napenda anavuchana ile slow. Atumii nguvu fulani hivi unajua ile. Atumii nguvu. Hata nimeona nani siku za chana hivyo bongo. Darasa naye. Look so fine. Kwenye ile bedroom remix ya Harmonize. So Benzema naye mkali sana kwa mchezaji wake. Inaleta ndoto moto. Hey. Foto moto. Piga picha, piga picha, piga picha. Smile for the camera. Piga picha, piga picha, piga picha. I like it, man. Pause for the camera. Uh-huh. I like, man. Hey, wait, natamani sana nimjue Noti Froze. Sijawahi kumzingatiaga kweli. Iko fresh, nimependa conversation zao ziko poa sana. Kambeba mtoto. Benzema hajapita kweli humo. Maana jamaa anaonyesha fisi. Bwana Little Vanis kaka Lisoza alikuwa Benzema frane all the way from Kenya. Ilikuwa ni reaction moja kali, nyimbo fresh fupi kabisa. Nyimbo inaitwa Foto Moto kutoka kwa Not Flow featuring Benzema. Benzema ameua, Not Flow ameua, mnyama hizo kufa mtu. Mambo kudinya na frane, ile picha ya hotel amepigwa kitu frane. Sijui kama ya kote hakuliati kwa kipindi hicho. I don't know. Little Vanis kaka Lisoza, usabu comment chini, usabu nishtua bwana, fanya reaction ya nyimbo frane, fanya reaction ya tuna chuja ambayo itakuwa na request nyingi tunaifanyia reaction. Na sio Vanessa Kalisozo chini kwenye red button una turn on notification unapokuwa kwanza kupata video kali zikijaje. You know what, it's V the boy. Until next time, thank you guys. You know what, Foto Moto cha.